Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu mpenzi mtazamaji wa Nur Online TV katika kipindi chako kizuri kabisa cha Ijumaa Nur. Ijumaa Nur ni kipindi ambacho kinakuja kila siku ya Ijumaa na chenye kugawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza huwa ni chanzo mtaani. Kwa nini tunaita chanzo mtaani? Chanzo mtaani huwa ndio tunapata mada ya siku ya kipindi chetu. Sehemu ya pili huwa ni Qur'ani na Sunna. Qur'ani na Sunna, Qur'ani ni maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Sunna ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tunasema Qur'ani na Sunna? Huwa tunaangalia chanzo mtaani, tumepata mada yetu ya siku ya kipindi. Tunarudi upande wa pili tunaangalia Qur'ani. Je, kwa kile tulichokiona mtaani, Qur'ani inatufundisha nini? Au hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinatufundisha nini? Karibu mpenzi mtazamaji. Wewe nini sasa? Kwani uko unafanya nini? Kwani unamuuliza? Unataka kufanya nini amani? Sikiza nikwambie sister, umeona? Haya mambo ya bitu naenda taratibu, mimi na mpango wangu nataka tufanye. Mpango gani amani? Mimi na wewe tumepanga vingine na unataka kufanya nini? Unafanya kitu tofauti ambao tulivyopanga. Ni kitu gani ambao unataka kufanya mimi? Sikiliza, mimi sio mtoto mdogo. Mimi najua kila kitu. Na mpango wetu mimi naujua. Usinivuruge kabisa amani. Fanya kilichotuleta na sio issue zingine. Kwani hutaki kufanya ninachokuambia? Nizungumze mara ngapi? Yaani kila nikikwambia nataka ufanye jambo fulani, hunielewi. Masikio yako yamekuwa magumu kama chuma cha reli. Sijui nizungumze kwa staili gani. Nilishakwambia sitaki kumuona huyu mtoto hapa. Wifi yangu. Najua unachokitaka nikifanye. Lakini hutaki kunielewa. Sijakataa. Mimi sijakataa. Nitafanya. We mwanamke akili huna. Tena naweza nikasema katika wanawake matahira we ni namba moja. Swala hili mimi niweza kuambia huu ni mwaka wangapi? Katika kumbukumbu zako huu ni mwaka wangapi? Nawe ni mwanamke wifi yangu.
Kumbuka unamfanyia hivi ni mtoto wako. Kwani akikaa hapa anafanya kitu gani kibaya? Anakudhuru nini wewe mtoto mdogo, malaika wa Mungu? Kwani unanifanyia hivi? Siku zote umekuwa ni kama vile silaha yangu. Nikikula nahisi kufa. Wakati wote ulitakiwa uwe faraja yangu. Laiti angekuwa marehemu mume wangu yuko hai, ungefanya hivyo unavyovifanya? Hichi ninachokifanya, hata yeye huko alipo anajua kabisa kwamba dada yangu anasimamia haki. Mimi nipo katika kuitafuta haki. Hata kama yeye angekuwepo hapa, kwa hichi ninachokisimamia mimi, angenielewa. Tena mimi nafikiri yeye angenielewa zaidi ya kwako wewe. Ninataka haki itendeke, Zulfa. Zulfa, naomba unielewe, nasimamia haki. Amka. Umejilaza kama ziwa la mwanamke aliyotoka kujifungua. Umekuwa kiongozi wa wachawi. Kukesha usiku, kulala mchana, si ndio? Mpango wangu umefikia wapi? Lakini nini? Paka sasa hivi umefikia wapi, Zulfa? Tena kama hutaki kufanya anachokitaka mimi. Mimi sipendagi sana kuongea mara nyingi sana, nitakage nikimwambia mtu kitu anielewe. Nimekuambia huyu mjusi huko ndani sitaki kumuona, kwani unielewi? Habari ya kuniita wifi sitaki. Hivi unajua maana ya wifi? Wifi ni cheo. Yaani ni kama unavomuita mtu mume wangu, mjomba, kaka. Ina maana unapomuita mtu hivyo umemheshimu. Sasa huwezi kumheshimu mtu kama hutaki kumsikiliza kile anachokitaka. Iwe mwanzo na mwisho kwa unaniita wifi, kama hatutoenda sawa. Zulfa, nakwambia, utakuja kuniona mimi mbaya. Umenielewa eh? Nitakuja kukufanyia kitu ambacho hutosahau katika maisha yako. Mimi nataka haki humu ndani. Sitaki kumuona huyu mtoto. Na muda mrefu sana sijakukutana na mtu. Mikono yangu hii ina muda mrefu sana haijagusana nyama kwa nyama. Sasa usinisababishe wewe ukawa kitoyo wangu humu ndani. Sasa nasema hivi, huyu nyani humu sitaki kumuona. Sitaki kufanyaje? Kumuona. Yaani nikipiga hivi nikirudi, nisikute mjusi hata mmoja hapo. Watu watasema samaki anatoka nchikavu. Wewe mwanamke una akili kweli? Nilikuambia nini na unafanya nini? Nilikuambia uondoke na huyo mmoja na sio huyu. Kama ambavyo unamkata mtoto wangu huyu, na huyu pia ni mtoto wangu vile. Kwani mimi sio wa kwangu? Usiniletee wazimu. Achana na huyo mtoto. Hem, mwache, mwache. Zulfa, nakuheshimu. Takutandika vitu wewe. Mwache huyo mtoto. Hem, mwache, utamuumiza bwana. Utamuumiza Zulfa. Wewe mwanamke, wewe mwanamke. Hem, mwache mtoto huyo. Nimesema mwache mtoto, nitakupiga makofi, umesikia? Unijue. Mtoka. Haya. Mama. Usilie, Samir. Usilie baba. Babangu. Usilie. Usilie. Niokotee simu hapa. Mama. Ah, basi, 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 basi. Upo na mimi shangazi yako ukweli, si eti? Tutaenda zetu wote nyumbani, utaenda kuongea kucheza na kaka zako, sawa? Haya nyamaza. Mimi nimewaita hapa maana kila siku binti yangu mimi hana raha hata kidogo. Kila siku ni mashtaka tu. Baba leo nimefanywa hivi, baba leo nimefanywa hivi. Kwa hiyo sasa mimi leo nimemuita bwana mshenga hapa
na nimewaita na nyinyi na mwanangu akiwepo ili mnieleze kwa nini nyinyi haswa mtaki Sofia apate haki ya baba yake. Kuna kitu gani haswa mnacho? Ni kiburi. Tena huyu mtoto wako atakuwa hajamfundisha vizuri. Jeuri wewe unjui nini mimi nataka? Wewe ndio huna adabu unajibizana na mtu mzima. Unjui nini nataka? Ndio. Haijalishi. Haijalishi kitu gani? Zulfa huyu nisikilize nikwambie baba. Mwanao anaelewa kila kitu unachokitaka mimi. Sasa kama hataki kufanya ninachotaka, sitaki kumuona kule. Hebu kwanza heshimu kwanza. Hichi muheshimu hichi ni kikao. Sawa? Hiki ni kikao sio kijiwe, yani mtu mnalipoka lipuka tu hapa. Muheshimu hichi ni kikao. Sasa unasema mumtaki huyo mtoto Safia na oh imekuwa hivi. Kuna kipi hasa ambacho kinasababisha swala hili mpaka mnamkataa huyo mtoto? Sikia nikwambie. Mimi najuaga kila siku katika maisha, tena hususan haya maisha ya ndoa. Mtu mpaka anaitwa mshenga anakuwa na akili zake timamu. Lakini mshenga wewe akili huna. Wewe mpuuzi kweli? Mpuuzi mwenyewe. Yaani mimi sina akili. Ningekuwa sina akili mimi nilikuwa mshenga wa kaka yako. Sio wewe unaolewa, alikuwa kaka yako. Nikaenda nikapeleka posa kwa huyu bwana. Umekuja mpaka tumekwenda kuoa, mpaka anapatikana mtoto wa kwanza, anapatikana mtoto wa pili, mimi nipo na ninaona. Leo hii kwa akili yako wewe unaohitaji pelekwa Milembe, unaanza pele unamkataa mtoto. Unamkataa una sababu zipi? Wewe mshenga gani ya juu? Wewe hujamwambia huyu mimi nataka nini? Wewe mshenga unashindwa kujua mimi nataka kitu gani? Au unajifanyisha? Iko hivi, bwana mshenga, wewe mwenye akili nyingi, kwa sababu mimi mtawazimu na cheti cha uchizi, si ndio? Na wewe Father House, nataka mnisaidie kitu hichi kimoja. Swali langu tena mnijibu vizuri, kwa sababu hili swali mimi naangaika nalo sana na huyu Zulfa naona haelewi vizuri. Sasa nataka niwaulize. Kwanza niwaambie kitu kimoja. Huyu Zulfa wakati kakaangu anakuja kumchumbia kwako, hakumkuta mjamzito. Sawa? Na sheria za uchumba tunajua. Mtu unapokuwa umechumbiwa inatakiwa utulie nyumbani kwenu, usubiri mpaka utapolewa. Ndio mambo mengine afanyaje? Yafate. Lakini huyu mtoto kwa sababu hukumpa mafunzo yanayotakiwa katika uchumba ule ule, akajifanya macho juu. Macho juu kama pweza. Kilichotokea, huyu kwenye ndoa huyu kaja ni mjamzito. Ndio. Zulfa amefunga ndoa akiwa ana mimba kubwa. Sikatai sawa? Ilikuwa na mimba kakaangu. Si ndio mshenga? Sasa kama ilikuwa ni mimba ya kakaangu, sasa anauliza, tukija katika sheria. Tena hapo nisikilize vizuri. Tukija katika sheria. Yule mtoto wa Zulfa ambao ndio huyo Safia. Nataka nijue kati ya Safia na huyo Samili, ni nani mwenye haki ya kurithi mirathi ya marehemu baba yake? Na nieleweke. Ili sio kwamba nalizungumza tu kwa sababu kakaangu amefariki. Hapana, hata angekuwa hai. Nataka kuisimamia hii haki. Ni nani ana haki ya kurithi mali za marehemu baba yake? Hivi wewe unajitambua kweli ili unalitafuta wewe? Huyu karibu aliyaewa huyu. Naamini sote kwa pamoja tumetazama mtaani kile kilichojiri. Tumeiona mada yetu ya kipindi. Sasa hatua inayofuata ni Qur'ani na Sunna. Hapa pana lazima kabisa, hapa nawajibika kabisa. Mtazamaji wangu, ushike kalamu na karatasi yako au na daftari lako ili upate kuweka nukuu zenye msingi za kuangalia hiki tulichokiona mtaani. Je, hatua hii ya pili ambayo ni Qur'ani na Sunna. Qur'ani ni maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatuambia nini? Sunna ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naye Mtume anatufundisha nini kwa kile tulichokiona mtaani? Tuungane naye Sheikh Uthman bin Zubair katika kuangalia kipi kinatuambia katika Qur'ani na Sunna. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi ala kulli hal. Wassalatu wassalamu ala al-mifdal sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi khayri sahbi wa ali. Amma ba'du, yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim yusikumullahu fi awladikum lidh-dhakari mithlu hadhi al-unthayayn al-aya wa yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam
fa'atu kulla dhi haqqin haqqa al-haditha. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, darasa letu ya leo itafungamana na kadhia ama somo la mirathi. Somo la mirathi ni katika somo ambalo linaonyesha Uislamu ulivyokuwa makini na maisha ya mwanadamu akiwa apo hai na pindi mwanadamu huyu atakapohitimisha maisha yake atakapokuwa amekufa. Uislamu umemjali mwanadamu akiwa tumboni kwa mama wake. Hamalatu ummuhu wahanan ala wahan wa fisaluhu fi amain. Mtu yuko tumboni kwa mama yake, Uislamu umemjali kwamba mama yake ambebe kwa taabu, kwa matatizo, lakini muda usipungue chini ya miezi 6 na unaweza ukazidi mpaka miezi 4. Na kwamba Uislamu umemlinda mtoto akiwa tumboni kwa mama yake asiuliwe, isiporomoshwe mimba yake, maana huo ni ukatili. Dhalika alwa'dul khafi. Uislamu umezungumzia mpaka alwa'dul khafi, watu kutupa tu mbegu za uzazi nje hivi hivi bure bure. Uislamu umepiga marufuku ila pale patakapokuwa pana dharura ya kupelekea kufanya hivyo. Kwa hiyo alipokuwa mwanadamu katika tumbo la mama yake, Uislamu ulimtaka mama amlee mtoto akiwa tumboni kwa misingi yote ya kwamba amebeba kiumbe mwanadamu. Tu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yujma'u khalqu ahadikum fi batni ummihi 40 yawman nutfa. Linakusanywa umbo la mmoja wenu katika tumbo la mama yake siku 40 akiwa tone la manii. Thumma yakunu 'alaqatan mithla dhalika, kisha umbo hilo litakuwa ni kipande cha damu mfano wa mundu wa siku 40. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalika, kisha umbo hilo litakuwa ni kipande cha nyama mfano wa muda wa siku 40. Angalia, Uislamu umetaja miezi 3 ya namna mtoto hatua zake anazozipiga kwa ajili ya kuonyesha kwanza Uislamu ni dini ya sayansi iliyopea, lakini Uislamu namna unavyofuatilia maisha ya mwanadamu kwamba siku zake za kukaa katika tumbo zinajulikana kwa idadi mpaka kuja kufikia yule mtoto kuzaliwa. Huu ni umahiri mkubwa sana wa dini ya Kiislamu. Lakini mtu atakapozaliwa kuishi, kuna haki zake pale mtoto apewe elimu, afanywe hakika na haki chungu nzima, alelewe, apate matunzo, mtoto apate chakula, apate malezi bora. Uislamu unazungumza kuhusiana na watoto, tena wawe wa jinsi yoyote ile, wawe wa jinsia ya kiume, wawe wa jinsia ya kike, wana malezi yao. Wakiwa ni jinsia ya kike, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema man ala 3 banatin wa adabahunna wa ahsana ilayhinna falahul janna. Atakaelewa watu wa kike watatu na kuendelea, akawafunza adabu, akawapa haki zao kama watoto, akawatendea kila wema, wallahi atapata malipo ya pepo. Mtume Muhammad anasema hivyo hivyo. Watoto wakiwa wa kiume ama wakiwa wa kike, Uislamu unazungumzia zile hukuki zao, kwamba ni moja, kwamba hao watoto waamrishwe watoto kuswali wakiwa na umri wa miaka 7 na waadhibiwe kwa sababu ya kuacha kuswali wakiwa na umri wa miaka 10, na katika umri wa miaka 10 watoto watenganishwe katika malazi. Hii ni haki ya kimalezi kubwa sana, kwamba watoto wa kike walale katika chumba chao na kitanda chao, na watoto wa kiume walale katika chumba chao na kitanda chao, watenganishwe kwa ajili wapate malezi bora watoto. Hizi ni hukumu ambazo Uislamu unazisimamia mpaka mtu atakapokuwa ni mtu mzima. Kuna mambo chungu nzima ambayo kwamba Uislamu umeyazungumza. Lakini kadhalika mtu atakapokuwa amekufa pia vile vile, Uislamu umeelekeza kwa kuwa huyo alikuwa ana mali ameichuma, mali hii namna gani utakuwa utaratibu wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa maelekezo namna mali zitakavyorithiwa, wa ulul arham ba'dhum awla bi ba'd fi kitabillah.
kwamba kwanza watu wa kumrithi lazima wawe ni ndugu zake wa nasaba ama mke wake wa ndoa, eh? Lazima wawe watu wako wana sifa kama hizi ambazo zimetajwa. Lakini Uislamu ukaeleza, eh, huyu mtu atakuwa ana familia yake ambayo kwamba kuna wanaume, kuna wanawake, kuna watoto, kuna hivi. Namna gani mirathi yao itakuwa? Uislamu ukaja ukatuwekea al-furudhu al-muqaddarah fi kitabillah, kwamba mafungu yaliyokadiriwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mafungu na mafungu sita. Uislamu umefafanua mpaka na viwango watu watakavyorithi mali ya marehemu. Eh, mafungu sita. Kwamba kuna fungu la nusu. Fungu la nusu hili lina watu wake. Eh? Mume anaweza kumrithi mke wake nusu, au mtoto wa kike anaweza kumrithi mzazi wake nusu ya mali. Kuna fungu la robo. Utakuta mume anaweza kumrithi mke wake robo kwa masharti yatakayozingatiwa, lakini mke anaweza kupata fungu hili la robo. Tuambiwa kwamba, eh, kuna fungu la thumni, moja ya nane. Kwamba mke anaweza kumrithi mume wake, eh, moja ya nane, ama anaweza kupata robo. Tunaambiwa kuna fungu theluthi mbili. Eh, tuambiwa hawa watoto wa kike kama watakuwa wako wawili, basi wanaweza wakarithi theluthi mbili. Kuna fungu, eh, la moja ya sita, kwamba wazazi kwa masharti yatakayozingatiwa wanaweza kumrithi mtoto wao, eh, baba ama mama akamrithi mwanawe moja ya sita. Kuna moja ya tatu, eh, wako watu ambao wakurithi hii moja ya tatu. Kwa mfano mtu dada yake ambaye kwamba, eh, wa mama mmoja anaweza akapata. Tunaeleza kwa haraka haraka ili kuwe kutizama ule umahiri wa dini ya Kiislamu, unavyo Uislamu unavyo ulivyotizama maisha ya mwanadamu na mwanadamu alivyokuwa na thamani, namna gani kwamba, eh, maisha yake yamebatilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosimamia yale maisha. Sasa katika mlango huu wa masala ya kurithiana, yako mambo yanayotakikana kujulikana. Kweli ziko sababu za kurithi. Ziko sababu za kurithi. Na katika sheria huko tumeambiwa sababu ni tatu. Lazima wewe uingie, eh, katika zile sababu tatu. Moja katika sababu tatu ni lazima kuwepo na al-qaraba. Lazima kuwepo urubu. Moja katika sababu tatu, ama ya pili katika sababu tatu, an-nikah. Lazima kuwe kuna ndoa. Na moja katika sababu al-wala. Lazima kuwe kuna ule ubwana, kwamba hii ni mambo ya zamani, kulikuwa kuna watumwa na mabwana. Sasa huyu bwana anaweza kumrithi mtumwa wake pale kwa masharti yatakayokuwa yamezingatiwa, ambayo sisi kundi hili hatuta lidili sana, kwa sababu kwa sasa hivi alhamdulillah watu wote ni waungwana na hakuna tena kundi hili. Sasa ndoa ina vitu inavyovidhamini. Ndoa ya dhamini mirathi ya mke. Ndoa ya dhamini mirathi ya mume. Yaani mtu hawezi kumrithi mwanamke walioishi pamoja kama hakuna ndoa halali. Kwa hiyo kama ipo ndoa, ndoa itadhamini mirathi ya mume ama mke pindi mmoja atakapotangulia kati yao. Lakini ndoa inadhamini vile vile mirathi ya mtoto. Ndoa ndo inayodhamini mirathi ya mtoto. Kwa maana ya kwamba watakapokutana kijinsia mwanamume na mwanamke, halafu ikawa hawakufunga ndoa, miongoni mwa hasara zitakazopatikana ni kukosekana kurithiana kwa zao kwa wao. Huyu mwanamume ima akifa au huyu mwanamke ima akifa, hawawezi kurithiana kwa sababu hawa watu hawajaoana. Lakini kadhalika kama watajaliwa kupata mtoto wa biolojia, maanake mtoto huyu sio mtoto wa kisheria, kwa sababu wamekutana kibiolojia, mwanamke anaweza kupata ujauzito. Akija akizaliwa mtoto kama huyu, ni kweli hatostahiki kupata mirathi. Kwa lugha fupi tunasema kwamba mtoto wa nje ya ndoa, kwa mujibu wa sheria takatifu ya dini ya Kiislamu, mtoto huyu harithi, wala na yeye pia harithiwi. Maanake mtoto naye atakuwa mkubwa huyu, atakuwa na kazi zake na biashara zake na maisha yake. Mwenyezi Mungu anaweza kumjalia akajenga kamiliki, na yeye naye hatorithiwa na huyu baba, eh, wa kibiolojia ambaye hakumuoa mama yake. Huo ni uadilifu wa dini ya Kiislamu. Lakini pamoja na hayo yote, Uislamu
umemtazama mtoto wa kike kwa jicho jingine kabisa, mtoto wa nje ya ndoa kwa jicho jingine. Uislamu umemtazama mtoto wa nje ya ndoa kwa jicho jingine la huruma zaidi. Maana mwingine anaweza kusema kwamba mtoto wa nje ya ndoa Uislamu umemnyanyapaa sana, umemdhulumu sana, umemkandamiza sana. Mpaka tunashuhudia katika baadhi ya familia watu ni Waislamu kabisa, lakini ukifika wakati wa kurithiana watu hukataa sheria ya dini ya Kiislamu, wanakwenda katika sheria nyingine ili nasema akule katika Uislamu kuna watu watakosa. Uislamu umeshatizama hayo yote na umeyawekea mkakati wake. Kwanza huyu mtoto nje ya ndoa Uislamu umemtazama kama mtoto yatima. Kwa maana ya kwamba atakiwa apewe haki za kimatunzo kama mtoto yatima. Huyu baba yake wa kibiolojia hata kuwa ni baba yake katika yale mambo ya sheria, hata kuwa ni baba yake wa kumuozesha, hata kuwa ni baba yake kwa kurithishana, kwa maana baba hawezi kumrithi mtoto na mtoto hawezi kumrithi baba. Lakini Uislamu umesema, yani haujasema kwamba huyu baba asimlishe huyu mtoto, asimhurumie huyu mtoto, asimsomeshe huyu mtoto, asimjali na kumpatia huruma. Uislamu hilo haujalisema. Kwa sababu huyu umemweka katika daraja la yatima, kwa maana ya kwamba watu wote wanatakiwa wamtazame huyu, akiwemo na huyu mtu ambaye kwamba ndo amesababisha huyu mtoto kupatikana. Lakini Uislamu haujamzuia pia huyu baba wa kibiolojia kama anamiliki mali kabla ya kufa kwake. Uislamu haujamzuia kumpa hiba. Kuna kitu kinaitwa hiba, zawadi. Kwamba huyu ni mtoto wangu nimemzaa nje ya ndoa, basi nampa nyumba, nampa shamba, nampa mali ambayo kwamba mali hii itamsaidia huyu kuendesha maisha yake. Lakini kwa sababu kama itatokea mimi atanikuta mauti, pengine asi yani hataweza kunirithi. Sasa asije akaja akanyongea akaja akaona mimi nimemdhulumu, nimemdhalilisha, nimemuadhibu. Uislamu haujamfunga huyu baba kumpa hiba, kumpa zawadi huyo mtoto wake wa nje ya ndoa. Lakini Uislamu haujazuia kupewa wasia huyu mtoto wa nje ya ndoa. Anaweza kuandika wasia mtu. Na wasia ni kitu kinachozingatiwa kabla ya watu kugawana mirathi. Pale mali ya marehemu itakapokuwa iko, yani mtu amefariki ameacha mali yake, kabla ya ile mali watu kuanza kugawana, kuna madeni yatakayotolewa, kuna wasia atakayowekwa kando, kuna maandalizi yake namna gani mpaka amezikwa, yatakayowekwa kando, sanda yake, kaburi lake na nini na gharama zote za mazishi na kadhalika. Huu Uislamu ndio umeelekeza vitu kama hivi. Sasa vitu hivi havizingatiwi, halafu baadaye watu wanakuja kuona labda kama vile Uislamu ni dini ambayo kwamba ya mdhulumu mtoto aliozaliwa nje ya ndoa. Uislamu umezungumza mwanzo kabisa, wala takrabu zina innahu kana fahishatan asasabila, msikurubie zina kwa sababu kayo zina iwe ni njia mbaya na ni uchafu. Ni njia mbaya maana kuna madhara kama haya yatatokea. Ni uchafu kwa sababu ni mambo ya kimaadili ambayo ni mabaya sana, ni mmomonyoko mkubwa sana wa kimaadili. Sasa Uislamu umekushazuia haya matatizo kabla yalikuwa hayajajitokeza. Uislamu umekushazuia. Sasa watu wenyewe wameukacha Uislamu, wameacha kuheshimu zile taratibu na sheria za Kiislamu. Watu wanaotukana Uislamu, wanaotia kasoro Uislamu, kama Uislamu unamnyima haki mtoto wa nje ya ndoa. Uislamu haukumnyima haki mtoto wa nje ya ndoa, bali umemwachia hata yule mama yake kwamba huyu atakuwa ndo mama yake na ni mama yake wa damu na watarithiana na kila kitu yeye na yule mama yake. Lakini Uislamu umeacha hiyo hiba, umeacha wasia, lakini umeacha pia vile vile huduma, kwamba anaweza kuhudumiwa huyo mtoto. Na tukitazama pia kwa upande mwingine, hawa wanawake ambao wamepata zile mimba za nje ya ndoa, wako baadhi ya watu wanaonyanyasa, wanaowatazama kwa jicho ambalo ni baya. Naam, mtu akifanya kitendo kama hicho cha maasi, tutatakiwa tuchukie tu kwamba ni maasi, ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikataza. Lakini tutatakiwa tutambue na kuzingatia kwamba maasi haya ni baina ya mja na Mola wake, kwamba yule ni mja na aliyemuasi ni Mola wake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anaweza kumsamehe mja wake pale mja wake atakapotubu na kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujuta na kukamilisha masharti yale ya toba. Kwa sisi kama binadamu twaweza tukatoa huduma kwa binadamu mwenzetu huyu, kwa kumsaidia tangu mwanzo wa ule ujauzito wake mpaka mwisho wa ule ujauzito.
Lakini ukiacha huyu mjamzito mwenyewe, huyu mama mwenyewe, hata hawa watoto waliozaliwa wa nje ya ndoa tuweza kuwachukua na tukawachanganya katika familia tukawalea. Kama nilivyosema kwamba mtoto wa nje ya ndoa, kama sheria imesema kama atazame kwa jicho la yatima, ukimchukua wewe ukamlea kama yatima, kuna ujira na thawabu kubwa ambazo utazipata. Amepatikana kwa njia tu ambayo haiko sawa sawa, lakini anaweza kuwa ni mtu wa sawa sawa. Huyu mwenyewe hana hatia yoyote, huyu mtoto. Kwa hiyo anaweza akachukuliwa katika familia na akalelewa, akalishwa, akavishwa, akawekwa sawa, na huku zile haki zake zilizoruhusiwa na kisheria akatunziwa, kama baba yake akampa hiba, hiba ikawekwa, ama akaweka wasia kabisa, akija akifa huyu ule wasia ukaja ukapitishwa kwamba huyu mtoto alikuwa na fungu lake limeandikwa na huyu ambaye alikuwa kama awe ni mzazi wake, lakini haikupatikana tu ndoa. Kwa hiyo kuna wasia, wasia wenyewe amesema apewe shamba kadhaa, apewe nyumba kadhaa. Hiyo ni haki ambayo huyu anaipata, lakini pia ni vizuri kumfahamisha huyu mtoto wa nje ya ndoa pale wakati amekishakuwa amekishapivuka, akawa anaeleweshwa kwamba kuna taratibu za kisheria zilikuwa zimekosewa. Kwa hiyo yeye akawa amepatikana katika misingi isiyokuwa ya sawa sawa. Kwa hiyo ameandaliwa mustakabali wake wa maisha, na umeandaliwa kwa mujibu wa maelekezo ya dini ya Kiislamu. Kwa mfano kama hiyo hiba kama ipo imetolewa, akapewa na nyumba yako itakuwa ni hicho kwa kabisa, tunakushukuru jina lako. Akapewa kama ni huo wasia, kuna wasia utapitishwa hapa. Babako amekufa lakini wasia ameacha, wewe upewe kitu fulani, apewa. Na sheria ya Kiislamu haigombi katika swala kama hilo la wasia. Kwa hiyo hapa tumtetea huyu mama, ima akiwa ni mjamzito ama akiwa tayari amekishajifungua lakini ana mtoto wa nje ya ndoa. Mama huyu anaweza kupewa huduma katika familia, tena yoyote tu, familia yoyote, sikwambii ile familia ya mume wake ambaye pengine walikutana huko, wakapata mtoto kabla ya kufunga ndoa. Familia hiyo pia anaweza akamlea yule mtoto na akapata heshima yote na akapata huruma na akapata msaada, akasaidiwa na pamoja na kitoto chake pale atakapokuwa amekizaa, na chenyewe pia nacho kikatazamwa katika mtazamo wa dini ya Kiislamu. Nasisitiza kwamba Uislamu umezungumzia kuhusiana na masala ya mirathi, wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'dhin fi kitabillah, kwamba wenye udugu, udugu uliopatikana kisheria kabisa, hao ndio wenye haki ya kurithiana. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapigilia msibari akasema, la wasiyata liwarithin, hakuna wasia kwa yule ambaye tayari ana fungu lake la kurithi lililotajwa ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa nimeyataja kwa haraka haraka mafungu sita ya kurithiana, na wako watu wote wanaohusika kurithi mafungu kama hayo sita. Hili jambo liko wazi na mashuhuri na maarufu, lakini hata ukionana na mashehe na wanasheria mara moja watakufafanulia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, la wasiyata liwarithi, hapana kuandikiwa wasia yule mrithi ambaye tayari ana fungu lake limekushakadiriwa na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Yaani mke asiache wasia, mume wangu mimi apate kadhaa nikifa, au mume asiache wasia, mke wangu apate kitu kadhaa mimi nikifa. Mume na mke tayari mirathi yao imekushakuelezwa ndani ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba ndio hivyo watakavyorithiana patakapokuwa pana mtoto. Mume ana fungu lake atakalolipata ambalo ni robo, mke ana fungu lake atakalolipata ambalo ni moja ya nane. Patakapokuwa hapana mtoto, mume ana fungu lake la kupata ambalo ni nusu, na mke ana fungu lake atakalolipata ambalo kwamba ni robo. Kwa hiyo tayari haya mafungu yamekwishafafanuliwa, hakuna haja ya watu kuandikiana wasia. Lakini fa'ati kulli dhi haqqin haqqa, tunasema mpe kila mwenye haki haki yake, kwa maana ya kwamba hawa watu ambao wanastahili kupata ile mafungu yao ya mirathi, zimezingatiwa zile sababu za urathi, kwamba kulikuwa kuna ndoa, kuna udugu, kuna huo ubwana, hawa watarithiana kwa mujibu wa haya mafungu na watu wanaostahili haya mafungu, kama ambavyo kwa kifupi nimeeleza hapa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe kutabiki na kufuata Uislamu kama ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufunza kwa Uislamu, na Mwenyezi Mungu inshallah atupe huruma ya kuhurumiana sote kwa sote, hata pale itakapokuwa mmoja wetu ametenda dhambi ya kiasi gani, lakini tuelewe kwamba dhambi hiyo aliyoitenda amemwaasi
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haja tuaswi sisi. Sisi tutakuwa tuichukie ile dhambi, lakini yeye tumhurumie kwa kumnasihi dhambi ile asijakaitenda tena, lakini kwa kumpa msaada pia vile vile ili asijakarudi katika kutenda dhambi kama ile. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah al'azim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji, usiache kutufuatilia An-Nur Online TV katika vipindi vyetu vizuri kabisa venye dhamira ya kuambishana mema na kukatazana mabaya. Mpaka Ijumaa inayofuata, ni mimi ndugu yako katika imani Suleiman Rinde, maasalamu.